Klabu ya Arsenal imeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Burnley, na hivyo Arsenal anaendelea kujihakikishia ushindi wa taji la EPL kwa kuwa leo tena ameweza kuongeza gap la pointi kutoka alama 2 mpaka alama 5, lakini ikiwa klabu ya Manchester City iko nyuma kwa mchezo mmoja ambapo itacheza siku ya kesho dhidi ya klabu ya Bournemouth. Bournemouth atakuwa nyumbani akimkaribisha klabu ya Manchester City. Hivyo ushindi wa leo unaendelea kuifanya Arsenal kuwa king'ang'anizi ama kuwa king'ang'a wa kuweza kung'ang'ania kombe la EPL mpaka mwisho, ndipo tutakapojua nani mshindi wa taji la EPL. Ukiachana na ushindi wa leo, lakini kuna wachezaji wawili wa Arsenal leo wameweza kutengeza rekodi zao wao wenyewe kwenye klabu na kwenye ligi pia ya EPL. Mchezaji wa kwanza ni Kai Havertz ambaye yeye ametengeza rekodi yake kwa kuweza kufunga mabao katika mechi 4 mfululizo. Leo Kai Havertz ameweza kushinda dhidi ya Burnley, lakini aliweza kushinda katika mechi ya Sheffield United, alishinda pia katika mechi ya Newcastle United, lakini pia ameweza kushinda katika mechi ya Brentford. Hivyo yeye anatengeza rekodi yake ya kuweza kufunga katika kila mechi katika mechi 4 mfululizo alizoweza kucheza, ambapo rekodi hiyo katika klabu ya Arsenal alikuwa anaishikilia mchezaji Thierry Henry ambaye yeye aliweza kufunga katika mechi 5 mfululizo katika msimu wa mwaka 1999. Mchezaji mwingine ambaye ameweka rekodi siku ya leo katika klabu ya Arsenal na mpira na ligi ya EPL ni mchezaji Bukayo Saka, kwani yeye anakuwa ni mchezaji mdogo zaidi katika ligi ya EPL kuweza kufikisha mabao 50 na asisti 50. Hivyo yeye anakuwa ni mchezaji wa pili mwenye umri mdogo zaidi, ambapo nafasi hiyo ama nafasi ya kwanza anashikilia mchezaji Wayne Rooney. Yeye katika umri wa miaka 24 aliweza kufunga mabao 50 na kutoa asisti 50. Tukiachana na hapo, tunakuja kwenye mchezo wenyewe, kwani mijadala imekuwa mingi sana mitandaoni. Mashabiki na wadau wa soka wanahoji kuwa VAR leo imekuwaje, maana imeweza kuwaua Arsenal, lakini pia imeweza kuwabeba Arsenal. Imebeba Arsenal kwa kivipi? Moja ya tukio katika kipindi cha pili iliweza kutokea ni mchezaji Kai Havertz aliweza kumchezea faulu mchezaji wa Burnley Leslie, na refa aliweza kumuonyesha kadi ya njano mchezaji Kai Havertz, lakini kwa mujibu wa picha za marejeo inaonyesha faulu ile ilikuwa ni hatari zaidi, kwani ingeenda kuangaliwa kwenye VAR basi Kai Havertz asingemaliza mchezo wa leo. Lakini pia imewaua klabu ya Arsenal katika kipindi cha kwanza dakika 33. Kai Havertz aliweza kutoa pass kwa Bukayo Saka, lakini beki wa Burnley aliweza kumchezea faulo Bukayo Saka, na kwa mujibu wa picha za majongeo inaonesha kuwa beki yule hakuweza kucheza mpira bali alimchezea Bukayo Saka, hivyo ilistahili kuwa penalty, lakini VAR ikakataa. Tukiachana na matukio hayo, tunakuja kwenye stori kubwa sana leo, ambayo wakati mchezo unaendelea wa Arsenal na Burnley, stori kubwa ikaja kwenye peji kubwa za michezo, peji kubwa mbalimbali na website kubwa mbalimbali za michezo zimeweza kupublish taarifa hii, na si taarifa nyingine bali ni taarifa ya kuondoka kwa kocha Pep Guardiola katika klabu ya Manchester City, ambapo kocha huyo ameweza kutumia takriban miaka 10 akikaa katika klabu hiyo na kuweza kuipa mataji makubwa klabu hiyo na kuifanya kuwa klabu kubwa kabisa, lakini mwisho wa siku anaondoka kwa mujibu wa tetesi mbalimbali zilizopotoka katika peji kubwa za michezo. Pep Guardiola anaondoka katika klabu ya Manchester City ikiwa alishawahi kuongeza mkataba ambapo atakaa kwenye klabu hiyo mpaka Juni 2027, lakini ameona imefika mwisho, ameamua kusanya vilago vyake na kuweza kutafuta changamoto mpya. Hivyo klabu muda wowote inaandaa kuweza kutoa taarifa hiyo, na inadaiwa kuwa Pep Guardiola ataondoka baada ya kuweza kumaliza msimu huu wa EPL dhidi ya klabu ya Aston Villa, hivyo atafungasha vilago vyake, ataondoka. Licha ya hivyo, Pep Guardiola anaondoka klabu ya Manchester City, haondoki bure, bali anaondoka na kuachia at least mataji kadhaa katika kabati ya Manchester City, kwani msimu huu Pep Guardiola amefanikiwa kukusanya mataji mawili, ambapo ni taji la Carabao na taji la FA Cup. Hivyo Pep Guardiola anaondoka Manchester City baada ya kukaa miaka 10 katika klabu hiyo. Hizo ndio stori kubwa ambazo zimeweza kuteka katika ulimwengu wa soka, zimeweza kufanya vizuri na zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Nimeamua nikuletee kama kaida yangu, mimi naitwa Denga Spells. Hii ni Sports Buzz, update zote za michezo ambazo zimeweza kufanya vizuri duniani na kuletea hapa kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili. Kazi yako ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare katika mitandao yetu ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa
kama hizi. Mimi sina mengi sana. I'm signing out. Bye.